Na timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeandikisha ushindi wa mabao mawili kwa moja dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo katika mechi ya kirafiki iliyochezwa leo uwanjani Kenyatta mjini Machakos. Mabao ya Kenya yalitiwa kimyani na mshambuliaji Michael Olunga. As I said before, you know, we said that we need to fight till the end. The game is 90 minutes. So they scored and they got 1-1, but we needed to fight and go ahead again. And we did it very well, and we got our goal.